Mgombea wa urais wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto amewakosoa wapinzani wake kwa kutokuwa wa kweli kwenye vita dhidi ya ufisadi. Naibu rais aliyeongoza kikosi cha Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu amedai wapinzani wake wamefaidika na fedha za umma zilizofujwa. Wakati huo huo, Kenya Kwanza imepuuzilia mbali kura za hivi majuzi za maoni zinazoonyesha umaarufu wa mgombea wa Azimio Raila Odinga. Wale watu wa kuzimia wanatuongelesha mambo ya ufisadi. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, sisi kama Kenya Kwanza tuko na mpango maalum ya kikatiba ya kuhakikisha ya kwamba vitengo zote ambazo zinapigana na ufisadi wako na pesa ya kutosha, wako na equipment ya kutosha, wako na capacity ya kutosha, na wako na independence ya financial ya kutosha ili waweze kuendesha majukumu yao bila ya mtu yeyote kuwashurutisha ama kuwasimamisha. Mimi nauliza nyinyi, what moral authority do you have, the good people of Kuzimia? What moral authority do you have to give us lectures on corruption? Wanasema Raila Odinga yuko mbele kushinda Chief Hustler. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Lakini nataka hivi, niwaambie hivi. Ikiwa kuna mtu ambaye napuzie kitu inaitwa opinion polls, ni mheshimiwa Raila Odinga. Sisi kama Kenya Kwanza hatutafuti uongozi kwa sababu ya uongozi peke yake. Ni kwa sababu Kenya iko pahali baya. Deni ya nchi iko juu, wananchi wanalia, bidhaa ziko juu, bei ya bidhaa, na ndio maana tunaona lazima tukoboe Kenya, na kukoboa Kenya ni kukoboa uchumi wa Kenya.